Nilisikia kuzungumzia Israeli. Musa mchungaji wao sikusikiza mtu alienda kumwomba. Tofauti na Mungu wa wokovu. Narudi nyuma tazama. Kama bahari yenye maji mengi ulitengeneza njia mpaka na uruka unapita. Na sijui jinsi naona nila Mungu jinsi mnaiona. Manake ukifungua wazo yako ulikifunza ulitazama. Na hiyo mlango ya workshop imefunguka kama vifuli unafungiwa nazo mlango. Unaona miguu ya neno la Mungu iko na miguu ndogo inatembea. Ungeona amelainisha wateja kwenye workshop. Na ungesikia ukinena shida imeisha. Baba mapepo hao malipako pa kazi. Manake wamevisha neno la Mungu. Yule amekaribisha neno la Mungu. Hata kama maneno ni magumu. Unavuta na boma imekwama. Nyumba imesimama miguu yake. Madui wanaona urudi nyuma neno la Mungu lisubiri. Na waeleze leo nimetoa amri. Neno la Mungu ni mzima na inatenda. Neno la Mungu litumikie sasa. Amen. Haikutumiki manake umesema. Nataka unisikie. Kwanza wanatazama moyo wako. Mwanzo wanatazama moyo. Kuna watu ukifika mahali ya kuweka ushindi. Mungu anamwambia chukua hili shati upe mhubiri ama mwenzako aliyeumchi. Anapita hapo ni kama si neno la Mungu. Hawategi masikio kwa Mungu. Anataka kuenda na wazo lake. Kuna watu wakitembea wana deni ya Mungu. Mungu akiwatazama neno likija. Wanapata kati yao na Mungu imetenganisha. Wanasema neno la Mungu ni sharti litumikie. Na Mungu anarudi mahali pake pa kutazama. Anarudi kwake. Anasema ulivyompenda sasa haumpendi. Ulivyokuwa ukitenda sasa hautendi. Wanachunguza moyo wako na tabia zako. Na mwenye deni wa Mungu anaweza kuwa na dhiki mpaka kati ya ombezi. Manake ni mwenye dhambi. Limeandikwa mwenye dhambi hana amani. Mwenye dhambi akikula milioni 2. Milioni 2 ni kama senti moja. Manake dhambi inalamba mifuko yake. Dhambi inamlamba anafanya nitafanya nini? Dhambi ni ya shetani. Na yule anaishi na shetani ni mtu wa giza. Na mtu wa giza hakuna nuru kwake. Sasa neno la Mungu ni nuru. Hata wengine wakirudi nalo katika giza baada ya wokovu, arudi kwa nasa mpaka azingishe kiuno chake. Aite mke wa fulani atisuita akameacha mkewe. Wanaume hapo mnajaribu. Hapo mnajaribu. Mke ulimpata akiwa mchanga, agano nasema unastahili kudumu naye. Na ikifika baadaye unapata wapenda moyo mwingine. Ukifika kwa mkutano hivi wewe ni mtu wa Mungu. Na jinsi unajichanganya. Umejua hautatua. Manake unapoingia huko ni giza. Anasa ni vitu za shetani. Na neno la Mungu kama mtu ameingilia linaleta nuru. Na nuru ikija, nuru inaishi kabisa. Na kama inaishi kabisa, mtu anafika mahali kuna kizuizi. Siogopi manake wasio na ukovu wataokoka. Mahali liko kizuizi imefikia. Amefika
kutazama. Huyo anatia watu nafasi kutazama kama unaweza toka kwa maovu. Na kama imefika yale unatenda kisiri ya tabirika. Nasi tunatabiri ila tutabia mtu tume. Na uondoe nje. Usiniwache niingie kwa ghadhabu yako maana utanikataa. Dhambi imekata kati yangu nawe. Mtu anastahili kujua neno la Mungu amekaribisha. Na neno linalohubiriwa. Neno la Mungu linaponya ugonjwa mpaka iliyo kwenye mishipa. Nilifurahia hilo jambo linanipea imani leo naitaja. Mtoto wangu fulani alipotea angai mchanga. Nasi tumekuwa tunaomba. Ni kama wapumbavu mama yangu alinena nao. Nampenda sana huwa ananitengeneza. Ananiambia unasikia mama Teri. Mali imefika weka Biblia chini. Wata kuhubiri mtoto amepotea umeshindwa. Alikuwa na utungu kwanza mtoto wa injili amepotea nje. Hiyo siku nilitoka jengani nikalia kanisani mpaka kwa kucha. Nikasema ufalme umeongea nami. Niweke Biblia chini niwache kuhubiri. Nikasikia sauti kesho yake. Usijaribu kuweka mnara chini. Hilo neno litakushika ukimfanyia mtoto. Sijui ulisikia hilo neno. Kama hangezungumza Mungu hangenena. Nikasikia hilo diongao nikafanya karama mfalme ameweka kwangu. Sifanye ushuhuda mtoto wako nje. Manake nilifika ni kuna yule ananipeleka alipo sijui. Na baba yake mchungaji watu wako walikuja. Wakamuuliza je una akili timamu? Je una akili timamu? Mtoto amepotea umenyamaza mtakuja. Mniachina kuongeza imani utapata Yesu waje. Nikamwambia nina akili timamu. Kama hakuna pesa. Tunajulikana mtu anaweza tangaziwa kwa redio ama kwa televisheni. Twende tumtangaze. Na roho iliyomjaza. Inamwambia nasikia shangazi. Mtoto wangu ametangazwa kwote. Atarejea hatapotea. Hiyo ni imani na imani inakuja tena nguvu. Wewe umejua ukiwa hapo unanugunika kila wakati. Je, unafanya nini? Wewe sikia neno la Mungu na ukaribisha. Hilo kigumu. Na umejipisha na neno la Mungu. Unasema na kuona simba. Naona Mungu wangu. Naona Mungu aniujiza. Na miguu yao inaanza kutetemeka. Tunakaza na baada naona neno la Mungu. Tunakaza na naona Mungu. Wanakuwa wadhaifu na mjuu. Tunasikia neno la Mungu linashinda. Wacha kusema anatengeneza ufalme wa giza. Amen. Salimia mwenzako je umesema maneno yanajenga ufalme wa giza. Wengine mpaka mtoni naenda naki. Yanaenda kudela. Anasema siwezi sina pesa. Na hiyo siku mapasteri wanafunga milango. Atabaki sini kwa mkutano. Manake sina laini. Neno la Mungu haujui. Nyakati mwingine nenda kwa mkutano. Nikafika bag nikifika. Na sina hata senti. Nasikia neno la Mungu ni yote yote. Na imebeba vitu vyote. Wacha kusema ujui unarudi nyumbani vipi? Neno la Mungu. Neno ambalo liko na nguvu. Neno iliyo na utukufu. Na kuuliza kusema hakuna neno. Unayumba yumba nalo jinsi unayumba yumba kweli. Ambaye ilivunja mnara ya Yeriko je ni nani?
Ati neno ikisimama hata kutazama kama utapita mlangoni. Wanataka kuona roho kama imekujaza na matunda. Unatetemeka unatafuta waganga. Unakimbia unarudi nyuma. Leo jua ni tofauti. Neno linaweza kutumu. Tulituma neno. Tukasema popote mtoto aliyoko hata kama amefichwa kwa ufalme wa giza. Na neno la Mungu limtafute limlete. Neno la Mungu mnadhania ni mzaha. Nimesubiri kwa imani. Mwaka ikapita. Ukoo wanazungumza nimemuuza. Kitu ilinishangaza. Wanasema mama huyo ni mkora amjua ameuza mtoto na wadanganya. Wanasema mchungaji ni mtu mzuri, mke amefanya bila kutenda. Mke hata kama umeshindwa kulinda neno la Mungu wewe ni mgeni hapa. Hata ukipeleka mume wako nyumbani maiti utasema umemuua. Ndio maana naueleza kwa sasa. Mke ajivishe kwa nini? Anasema nimevisha neno la Mungu. Hili jambo linalilinda na watoto na mume. Narudisha kijana wao na uzima. Neno la Mungu haliendi kombo. Na nilieleza Mungu. Usiniwache nirudi nyumbani uzao wangu kama amekufa ama amepotea Nairobi. Mimi sikukuja Nairobi kabisa, nilikataa kitabu. Kuna watu wanapotea hapa, sitaji mtu. Hata kuna mtu hapo kwa neno la Mungu amekuja kabisa arudi kwao. Hapo umekuja kutafuta unachukua na unapeleka nyumbani. Na unarudi tena. Naongelea neno la Mungu. Hata kama hauna nyumba. Wacha kuniambia hauna nyumba. Nyumba liko kwa neno la Mungu. Nawe kazi yako imeandikwa kwanza ni yetu. Kazi yangu ni kusema akaunti yangu. Nimeweka 200. Nitaweka hapo. Manake kila wakati akaunti yangu nataka nione neno la Mungu miujiza. Wakati wako ukifika Mungu ninaenda kujenga. Na hiyo Mungu ni miujiza. Na miujiza yake ni makuu. Nasikia wacha kutupeleka na kufuzu. Unazungumza na roho mwanamke. Na hata ndege imekushini kuna nyumba yake juu ya mti. Inapiga kelele na rudi kwake. Umekwama kwa boma na irudi kwa nyumba ya kikuu. Unapiga nyumba ya mtu dasa unasema nitoe miguu sitoe. Na sitailisha tani na kazi. Neno la Mungu. Nimesikia imetengea mama nyumba. Kama una nyumba hapa. Na mwaka imesha una nyumba. Na mwaka ingine hauna nyumba. Mimi nafukuza watu. Niliwaambia msipoposa na mjenge na wafukuza. Oketa alisikia mingumi nikisema amani kuna hapa. Mama Stano anakuja kunilaki na furaha Oketa amejifunza. Nataka nieleze anajenga lini anaposta lini. Na siku ilifika bitu aleka na nieleza. Mama Mungu mkubwa ametengeneza nafasi. Ninaenda kuposwa. Kume mke anaweza kuwa dhabiti kuposwa. Kwa nini mke wako ni dhaifu na ni mbaya kwako? Bali unashukuru wazazi wake. Hilo ndilo mwalimu. Unataka kujikaza nasi. Mwaka inaisha hujaposwa. Je, unajua kuna Mungu mke anaweza kumshika? Na ambie Mungu ni nini umekosa ndipo sijatendeka. Na sina nyumba na sijaposa mke.
Na neno la Mungu litafanya uende mbali. Agano inasema watenda dhambi watajenga majumba na wataishi. Ndio maana zungumzia watu Mungu amepea permanent house. Hizo manyumba ya dhabiti. Unapaswa uishi kwa muda mwingi watoto walipea. Isijui wazee wanaiona. Baba watoto wakuja walipea. Na unainama tu. Unatembea na Mungu. Wana uhuru hapa tunaishi kweli. Amen. Na hiyo mama yangu nikiishi. Nyumba yangu mbona upia umenijengea? Naambia mfalme utaimaliza. Neno la Mungu linanenea. Na ninaishi muda mwingi. Na baada ya kuishi kweli. Na hiyo mama yangu ni kama nikienda. Kama nimezeeka naenda biu. Na hiyo mama yangu. Vijana wangu wanatoka na ngombe wanaleta. Na wajakazi wanaishi kweli. Hapo sisi hatu. Na nyumba bado imesimama. Wajakazi wanaishi hapo. Sijui nasikia sisi tunaenda hili ndio neno la Mungu. Wengine nilikaribisha kwa mkutano. Wanasema omba wakati nimepo Mungu akikubali. Sita kujibu damu manake na kujibu imani yake imeharibika. Wamesema utasema. Unayotaka itatendeka. Nikisema naenda naki nini na niua. Nikisema naenda kwa mkutano kodea nini na niua. Nikisema Grego atanibeba na gari na suna. Ninaona naogopa. Na Juma atakuwa na gari na gari. Sijui napata imani Yesu anaingilia. Manake neno la Mungu lina nguvu. Mgonjwa. Mwili wetu ukiwa uzima safi bila maradhi. Tukikaribisha neno la Mungu na tulinde. Nami nilikawia sana bila kupata mtoto. Na mfalme alinipatia muda ukienda. Nitakula mkate na mdomo mmoja. Nikisubiri na injili ukitembea nami taratibu. Nikifunguliwa mlango ya gari nasema tulia. Amolo ukiketi hapa sinagogi. Ambia shetani imebeba neno la Mungu. Odero wacha kuwa mdaifu. Sema injili kishika mtu. Ni kama mwana wa oro. Mwana wa oro anatembea polepole. Anatembea polepole. Huyo ndio tunatazama wanaokaribisha neno la Mungu. Anatambaa polepole. Manake alipata neno. Kwa nini nashuhudia hivi? Neno unaona shetani nakwambia haiwezekani. Neno la Mungu limekaribisha rohoni mwako. Imebeba ushindi, imebeba furaha. Neno la Mungu linaambia Petro, nimeshakupea furaha. Kila umefungua ulimwengu. Imefungua makaburi. Ulifungua milango ya shida. Na mkutano huu. Pepo ufukara wanauradi. Watapigwa. Mimi mfalme alinituma hapa Nairobi. Sio mhubiri wa mchungaji na jirani. Mfalme alinileta. Ukienda kanisa. Jambo tuliagana na yeye. Wameleta wanaofadhaika. Wanabeba mzigo ya dhambi na shida. Ili waokoe. Unapowaokoa. Jionyeshe kwao. Wajua wajua kwamba wewe ni Mungu. Neno la Mungu. Wacha kwenda kombo. Jambo linaenda lina mikono. Funga mlango ya ugonjwa na shida. Sema leo ni siku ya kuponywa mbele ya injili. Uponyaji unaingia kama dhambi imeondoka. Tunasamehe dhambi zake na uharibifu. Anaomba kiumbe kipya. Jinsi neno limeingia. Na Fred daktari mkubwa. Ataingia
Mungu alitafuta mtoto akamleta. Bila kutangaza hata kutafuta. Baada ya mwaka na miezi miwili. Wakati alikuja. Ulimwengu walitetemeka kama neno limembeba. Jinsi neno la Mungu litumike inafaa hivi. Mwingine ametoka kwenda kutafuta mafuta. Akienda kwa mafuta rene mkatasho usinde pale. Akienda na mwisho hakufika. Na neno la Mungu gari libeba watoto kina kuabudu shetani. Walifungiwa pabaya mali wezi kuibiwa. Mungu akafanya gari imeharibika barabarani. Jambo kubwa linaleta polisi. Tumishi wa Mungu ameingia. Anasema kitazama nena huyu ni mtoto wetu. Alitupa baiskeli ya chagua liweka wapi. Mafuta alienda kuleta hakuleta. Neno la Mungu litatenda. Peke yake bila kulazimishwa. Askari anauliza. Mtoto wenu namna gani? Wanavuta gari wanatoa barabarani. Ili wafungue magari ya pili. Na kwa hiyo neno la Mungu serikali. Wanatatua polisi wanasema. Chukua mtoto mwende na mkalete wazazi. Tunawasubiri tutapotea. Polisi aliingia kwa nyumba letu. Mwanangu anaingia nasema tumempata. Tumepata mtoto wetu. Nakuuliza mwana wetu mgani? Miujiza kitendeka na badilisha mawazo. Ananiambia inuka juu. Mwana wetu tumepata tuende. Ilipata ni siku ya Jumapili. Waje takuwa mbele kwa shetani. Nikasema yuko wapi? Tuende tumlete mwana wetu. Polisi anasema ni mwana wake wanafanana. Namwambia ni mwana wangu. Wacheni niende kanisani. Niende nikamshukuru Mungu. Kwa amasa. Ondoka tuende. Nikamwambia nilikuwa namtafuta. Singempata. Na Mungu amempata. Akamrejesha. Narudi hekaluni. Nenda kushukuru Mungu. Yule aliyempata mtoto. Aliharibika nami anaondoka naye. Sema mama kazi yako ni Mungu. Moyo wake ulikuwa uchungu na furaha manake nimepata kile kimepotea. Wakati nilikuja nikashuhudia. Roho Mtakatifu linena na mimi. Alitambua vita hivyo mbele yangu. Ule mtoto atawachiliwa kwa rahisi. Ameshikwa na ufalme wa giza wa shetani. Niligutisha chini. Watu wakainua mikono. Kanisa unashangaa mtoto wao hakupata kama alikuwa bibi. Manake kile shetani ametenda sitampatia heshima. Nikaenda. Shetani na dhiyaki kama una 40,000 utamchukua. Naona imani inaniambia wanachagua neno la Mungu. Nachekelea shetani anambia mapepo nachagua neno la Mungu. Unajua uwepo naishi naye. Neno la Mungu ni uhai mali kuna Mungu. Wanatoa vitu kwenye bagi zao wanameza. Wanashika nalo kichwa changu. Roho inaniambia nataka kuchanganyishwa. Ili uchanganyishwe baki na mtoto. Hapo nikasikia roho inaongea. Nalilia waja wana roho kwenye wokovu. 40,000 sina. Sikukumbuka yule mtakuwa. Sikumwaza mchungaji. Yule maana anafanya tapata. Nilikumbuka kwa neno la Mungu. Nikamwambia sina shilingi 40. Mimi niko na Yesu na wakaanza kutawanyika. Wanaongea kuhusu kitamba changu.
Amen. wakiwa wanataka waongeleshe. Jinsi uko maskini hauna uko na kitambaa cha kuandalia nywele mtu. Nikwambia mimi pia niko mrembo. Ndani ya moyo wangu niliokolewa. Na tena Yesu Kristo Mnazareti. Nikaona roho ibadilisha mimi. Moja kwa moja wakaondoka. Mwanangu akakuja kanisa. Ukaondoka na mwana wetu. Kufika usiku umebadilisha huko. Ni kali anaenda kama joto. Waniambia mtaishi nao mwana hadi milele. Niliwaambia taishi hadi milele. Ninapokuja na yeye. Tukona dalili na mchungaji. Kambia yule alibadilishwa mawazo. Kambia tuko na Mungu wetu. Wanauni mnema. Amwana kama siki. Injili itahubiriwa. Manake neno liko na mkono. Neno itahubiriwa baada ya kuja Yesu. Nashtuka. Roho inaniongelesha ingia naye kwenye maombi. Kaingia maombi Jumatatu hadi Ijumaa. Moyo wangu unaitisha wokovu wake. Dada yake wakati alipotea. Kaniambia mama kama ni wokovu umetulia na beta hayuko. Hii wokovu ni ngumu kwangu. Analia mwenzake amebaki peke yake. Nilimwambia tulia. Injili itahubiriwa si ule mtego. Aribu mauaji mbele ya Injili. Wasikia wanawake. Aribu wakati. Natambua neno la Mungu. Natakuharibisha. Atalipuka kabisa. Yesu. Hilo jambo lilipuka likaokoa mtoto. Ni mzima hadi leo wakati alikuwa anafunga ndao machozi yakatoka. Akiwa kwake na mtoto wake anasema Yesu ni wa ajabu. Imetufundisha na imani wakileta jambo watoto hivi. Tawaambia hata kama ni vita lako liwe vita lako. Neno la Mungu yu hai. Haibaki na maradhi. Ifai patikane tasa. Anasema leo ndiyo siku. Leo ndiyo siku. Sitarudi nikiwa tasa tena. Inastahili wapate fukara. Yule hajakula hakula jana tena haoni mema. Inastahili wapate mke ni watu awali na mawani. Anakula ana mume wake anachoma nyama. Inafai patikane. Mume mwingine alibarikiwa. Akakimbia na gari akawacha barabarani. Ameweka kando la barabara usikani wanyakuwa. Inafai patikane mke. Wanaona nyumba lake nina kando la. Neno la Mungu limewasili. Anasema leo hii. Inastahili patikane. Jinsi unapenda kutotuachia nafasi Yesu. Jinsi unasema Yesu unakusihi. Oh Yesu nisamehe. Oh Yesu nisamehe. Hapana. Mke yule alitiririka tu.